mimi Haruna Ezele. Kama unakaribisha mama nionyeshe kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Tunakushukuru sana Rais kwa sababu umetembea Mekindori. Na hapa Mekindori tunataka maendeleo. Tumesema siasa mbaya, maisha mbaya. Kabati, kabati. Kaende, kaende. Kama unapenda mama nionyeshe kwa mkono. Asanteni sana, Mungu awabariki. Karibu sana Rais tena na tena tuna. Asante sana gavana wetu. Kaende, kaende. Kama unapenda mama nionyeshe kwa mkono. Asanteni sana, Mungu awabariki. Karibu sana Rais tena na tena tuna. Asante sana gavana wetu.